2022 hospitali, parapara, hata hizi nini biashara ndogo ndogo ya kuku. Eh. Ana support. Hiyo ni kazi. Biashara yangu chagobo. Wewe unasema nini? Chukua sana chagobo. Hiyo ni la kuku, kazi ni kazi. Alafu kwanza achana na hiyo aliniambia. Kishika kitivi ra. Aje. Na ivira. Eh. Ananiletea pesa. Hapana. William afanyange vitu kama hizo. Unaona parapara ndio nyoke hivi. Bana anaeka hata taracha kwa mtoni ile ya magari ndio ushake anavuta stima ife unaona airboat inakuwa boat yani airboat mail boat inakuwa boat na wewe ulisoma mimi nilisoma sana acha nisikudanganye sasa lakini unaona sasa hapo kwa polkam tena usinitanganye hapo aliniambia analeta polkam na atatuchengea na mata supermarket lakini hata hiyo story ya polkam mbona leo hakuna polkam ama najua hiyo ndio nime notice 2022 hiyo tu ndio imebadilika hiyo vitu vingine Cheptoo 2021 kuna polga anyway sasa Chagob yani mimi tunichukuli kazi pole basi fanyaje mimi sioni akiunda supermarket ati agundia supermarket hiyo ni uongo ataunda supermarket alini promise ipo na tutaandika china ikue na ta Cheptoo chicken supermarket hiyo si mzuri hiyo si mimi hata sitaki Hata hata sioni akiwachangia hapana staki staki mata Cheptoo chene chika supermarket hapa unachua kwa nini mimi nimekataa maneno kwa nini unakataa chao kwa nini china yangu haiko hapo sasa ugesema hiyo chao wewe sio kuweka waweka pasi china yako hapo mimi nataka ikue mata acha ikue hivi mata Cheptoo chao chene chika supermarket hapa china yangu ni kubwa kutiko yako unachua mimi nimesoma inafaa kwa hivi mata Chagob, chicken, supermarkets. Fanya hivyo ama mimi nitakataa chini. Sasa usuri, usuri nitakataa chini. Sawa, ni madam, Chagob, Cheptoo, chicken. Umekupali, mifo nimekuwekea. Lakini ujue jina yako ni ngapi hapo? Lakini yangu namba 2. Sikia Cheptoo, chicken. Na supermarket nilikuwa naitwa supermarket nikiwa mdogo. Unajua hata supermarket nafaa iandikwe aje. Ikishaandikwa hivyo, ndani. Ndani ikuwe na ile ya waya mesh. Unaangalia ile ya kuchoma nyama. Yepo kama ile duka ya mama Chebe. Hiyo unajua ile ya mama Chebe. Ile pitisha. Yepo hapo hivyo karibu na mlango. Ndio akiweka hivi. Unaona? Naelewa hiyo duka yako. Alafu sasa mimi tena unaona hapo hivyo. Nataka waweke mahindi joma, waweke pande gorogoro. Na chicken. Na chicken. Na chicken yako hapo. Alafu sasa ikuwe na upstairs, downstairs. Na yako hata ma mountains. Unajua mountains. Nataka waeke mountains. Sasa unaona hakika mountains hivi. Wanaeka mountains, alafu wanaeka hills. Hills. Hizo hills ni nakai. Inaitwa nini? Alafu juu ya mountains, hills. Ile ile inaitwa stairs. Manager one.
Manachawang, unachunga nikuwa beza mingi. Eh? Alafu kidogo kidogo na kubromote unakuwa cleaner, unakuwa glindin. Glindin? Unakuwa glina. Kito minakuwa glindin. Unatoka manachawang na kubromote unakuwa glina. Iyo sasa, hapo sasa. Alafu hapo kwa mlango, Joseph Cheptoo nitamuka. Ulo apari ya chachi? Uyo sasa, kukuna kucho. Hata uyo, uyo nibukubali sasa. Alafu unaona kasia. Kasia? Rebecca. Ulo apesa. Rebecca, ulo. Rebecca? Eh. Acha, mange nesabu Rebecca. Chore? Uyo atachore, atachorinde, atachoriwa. Ndolea. Sikuwa nimechua. Auchui? Sikuwa nimechua, Rebecca. Ah, uyo achue sabu. Uyo achue kapsa. Ama, eh, uweke Rebecca. Na ba ulo. Eh. Ulo a, timbili. Acha, ulo ha. Timbili nwetu yu, wachana na ulo. Wachana uwe mginu. Mina sabu ule ba ulo. Wachana abrangwe. Walembeche. Oh, walembeche. Alifanya engineer. Uyo alisoma. Alisoma. Kwanza alinishinda na hesabu moja tu. Eh. Nilikuwa na 15, yako na 14 half. Eh. Oh, nilimushinda kidogo nilisahau. Lakini alinishinda na kumbuka unastiani alinishinda. Kwa gishwa na stumi. Mimi nilisoma, tulisoma. Nilipata msasi wako nione robot bomu yako. Lakini hiyo supermarket iko sawa. Fanyaje? Naona ni kama nachelewa kasi. Ulu nasi mchangu. Chata mini yenda mtoni we. Kuja ni kuambia. Si tutapatana. Oh, kwati. Eh, kuna nini tena? Eh, Chepto. Nilikuambia usitoroke bada. Uku inja maisha ni gumu. Wana zai unateseka kirere ni ya nini? Si, mbia kwa masikio chango. Ah, ato umesho mchasa. Nda wambia matam, hamirutishe kasi ya. Maisha nengumu hapa inje. Alafu, sikia, itaka umambie, mimi sitakula ugali tena ya watu kumi ya Chagob. Fanyaje? Alafu tena, sitakuwa nanisha kuku we Chagob. Nda muongelesha, ama tukirudi. Nitamuambia, nitamuambia. Nda Chagob muambie, sitakuwa nakaribisha wangu. Tena Chagob muambie, nitakucha nikiwa msafi. Tena muambie, mbona unisiki Chagob, waya salimia matam.